Niacha umaishia. Hello, niko poa usango. Ulikata ukuchi kisi. Nakasema tumtengeneze pao bangi bali fichuchi starara. What? Oh, bang. Yakati rumea. Nachua, sasa nataka tutengeneze ile kupa yenye fichuchi starara. Punta. Tutendeleze chatting system. Hey. Hola. Ah, nimekumbuka. Hiyo ni rahisi kutengeneza. Unajisikia hata ukiongea. Kutoka Nairobi, ukuje na Kenya Power, yani tutengenezea. Kujana na one eka fund. Hey! Mama! Kana si ha.